na hata ile video ilipokuwa ilipotoka, kama binadamu yoyote nilisikitika. Lakini hakuna bora kama mzazi akikwambia yachukulie na haya pia atapita. Tunaishi ya kuwa hatujui yote kwa sababu watu wameamua kuchukua janga kama hili. Na kama kuna yoyote anahamu kuhakikisha ya kwa Mungu atujalie ukweli wake mwishowe uweze kutokea, hamna kami. Na kwa wale wenye kusema ya kwa sina nia ya kuhakikisha nimeandika statement, hamna la ukweli. Niliitwa, tumeandikiwa tena kuambia kwa la hautakikani. Mamangu alinizaa mama miaka 74 hata nashindwa. My mother. All I can say that I wish this to be unknown. And kama vile nilivyochukua kiapo, nachukua na kiapo leo yale ambayo kwamba yajaribu kwa sababu ya siasa kuniumiza mimi, kuniumiza na familia yangu, ukweli utakuja kudhihiri.